Swali, mtu alikuwa anafunga siku sita za Shawwal halafu akawa mgonjwa au kitu ikamzuia kufunga hizi siku au akalegea. Je, kuna dhambi? Kwa sababu tunasikia mtu akianza kufunga siku sita za Shawwal hafai kuacha kabisa. Jawabu, kufunga siku sita za Shawwal baada ya siku ya Eid ni sunna, na sio lazima aliyefunga mara moja au zaidi kuendelea nayo, na hapati dhambi akiiwacha. وبالله توفيق.